Ee Mungu, bariki kiumbe chako. Masiala, masiala. Raisi apite awe mbunge, washangaze wananchi. Maskini hamna maji, maji ya kuweka umtapata wapi sasa maji? Danganyaga, jua na mvua ikinyesha Simba unakuja kueleze? Sitaki kuelezwa na wewe, niache ngoja nikwambie. Mbunge mpya wa huku namjua, sitaki namjua. Mungu, bariki kiumbe chako. Masiala, masiala. Raisi apite awe mbunge, washangaze wananchi. Maskini hamna maji, maji ya kuweka umtapata wapi sasa maji?